Yesu apewe sifa. Kama ambapo unajua tukio hili limewafanya marafiki zetu wengi waje, na mmoja wapo ni dada yangu wa ukweli kabisa ambaye ninamshukuru Mungu. Mimi ndiye nilikuwa mtu wa kwanza kuambatana na huyu dada wakati wa ruti ya kwenda Marekani. Na unaweza ukaelewa English yake ilivyokuwa inasumbua kitambo hicho, siku hizi of course yuko sawa. Kwa hiyo mimi nilikuwa, tulipoenda kule nilikuwa mimi mkalimani, mkalimani wa Shilole. Lakini ashukuriwe Bwana, leo anaenda ruti za Marekani peke yake na anarudi, najua kabisa yuko sawa sawa. Na leo akasema nitakuweko pamoja na ninyi, na sasa yuko mbele yetu na amesema nina jambo nataka niliseme mara moja alafu nikafanya kitu fulani. Mimi ni nani nisimkaribishe? Piga makofi kwa ajili ya dadangu Shilole anapokuja hapa mbele. Karibu dadangu Shilole. Makofi kwa Yesu. Wanamuita Shishi Baby. Karibu sana Shishi Baby, mike hapa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaykum ndugu zangu wengine. Naheshimu kila imani ya mtu. Haijalishi nyinyi wa Kristo la mimi ni Muislamu. Lakini wote tunamuomba Mwenyezi Mungu, si ndio? Na niko hapa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Na Masanja out of kanisa lake, he is my best friend. Sana. Nikasema leo na mimi nimuonyeshe kitu ambacho Mungu amenibariki. Kwa sababu ni rafiki yangu wa dhati. Surprise hii hakuitegemea. Mwenye anashangaa tu watu wananiona hapo nje. Utaingia kanisani? Nikamwambia ndio, why not? Ninaingia kanisani kwa sababu wanaoenda kuabudu pia ni binadamu wenzangu. Hatuchagui dini. Kwa hiyo ndugu zangu wa Kristo, katika kanisa la kaka yangu hapa, Free Church, yani maana yake yani wewe tu, lakini njoo tuimbe na kuabudu. Tumpe sifa Mwenyezi Mungu anazotaka. Nina surprise kutoka kwa Masanja na nyinyi wageni waalikwa. Nimemletea chakula kutoka Shishi Food. Chakula biliani tamu hapa. Biliani nimeliandaa mimi, Jumapili sipikagi biliani. Lakini leo nimekupikia Masanja. Biliani mle na waumini wako. Ewa. Haleluya. Nilikuwa nauliza tu wapendwa katika Bwana. Hivi mnajuaga biliani? Maana mmepika makofi ya ugali. Anasema Jumapili huwa apiki biliani. Lakini leo kwa sababu Mungu ametupa neema ya kufikisha mwaka mzima kwenye kazi yake, dada ametuletea biliani free of charge. Wapi makofi na vigelegele kwa Yesu? Haleluya. Asante sana wanangu, mbarikiwe sana. Kwa hiyo wanangu, nitakusema labda kwa kifupi, tunakula biliani. Yes, chakula biliani tam. Biliani nyama, biliani kuku nimeweka. Yani wapo watachagua, anaitaka nyama atakula nyama, anaitaka kuku atakula kuku. Yani hiyo ni leo au utaleta? Ni leo, na chakula kiko kwenye gari. Kiko nje kwenye gari? Kiko nje kwenye gari. Kwa hivyo najua Masanja una timu yako. Nitakabidhi vyakula viko kwenye madumu makubwa. Yes. Watakula kujigaragaza. Oyo! Fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Kanisa, kanisa, nyosha tu mkono wako kwa madhabahu. Nyosha tu mkono wako juu yako. Nataka useme neno moja. Huyu binti anafanya biashara. Binti yako ameguswa, amekuja kutubariki. Nawe mbariki, mfanikishe, muinue katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nisaidie kusema amen. Hallelujah. Asante sana Shishi, Mungu akubariki. Amina. Asanteni sana.